Alright, tena kwakwanjo twangwa power. Nimerudi tena. And this time round, it's your entertainment director. Hivi kwaje, unafilaje mtu wangu wa power? Na kuenzi na kudhamini na kupenda sana. Manake bila wewe siwezi kuamka nikapiga content. Na nikipiga content na furahia na moyo wangu una feel fresh. Manake najua bana yuko pale kunisikiza na kunipa mengi. Nakumbuka bana kuna inbox pale ukiwa na udaku, ukiwa na story unanipea pale kwenye inbox. Number ni 0743800611. Nikirudia polepole. 0743800611. Leo kwenye udaku bana tunamuongelea nani leo ata saudaku manake? Leo ni siasa. Tukiingia siasa bana, watu wengi wanasema anataka kusema msimamo wake ya kisiasa. La, so hivyo. Mcheshi wa Churchill Show ambaye anafahamika kama MC Jessy. MC Jessy bana, nikiongelea MC Jessy najua wengi wanamjua manake pale kwenye Churchill Row. Yeye ndiye alikuwa pale kiongozi bana, alikuwa anapenda kuleta sana show manake ilikuwa kama ni yake kimpango hivi. Mzee mzima Churchill kamwachia kapiga piga pale mbili tatu. Hivi nasikia upande wa Imenti. Ah. Kajiondoa mchezoni. Bana uoga vipi? Hatujui, tukisema sana mtaribu. Hatujui. Ni woga ama kaamua eh? Nomination kaona hezi pata. Ama kaona bana namba ziko kwenye social media tu, ila kwenye ground mambo different. Ah, misjui, misjasema hiyo. Ama kaambiwa bana hawezi, ama atoshi mboga. Hapana. Ama kaaidiwa kitu. Sijui. Hivi labda kaidi wakaamua bana utapewa za nominations. Hapa nisiseme ntaribu. Alafu nkaambiwa wewe unajua sana njo kaseme. Eee, nijipate pabaya. Hivi sisemi. Acha nifanye iwe fupi zaidi, niseme kwamba MC Jessy kajiondoa kwenye kinyanganyiro. Kisa na maana bana kamwachia ule mwenzake pale akafanye mambo yake. Hivi kajiandaa vizuri sana. Hatujui sasa wengine pia watajiondoa kama mzee mzima Jalango na mshikaji wa kike pale Jambi Koikai, manake pia yeye pale upande za Dagoreti anaitaka kitu. Mimi sijui. Ah, si afami mwenyewe niulize mambo ya entertainment vile wengine wanunua views. Mimi nimeenda. Mie wako your entertainment director. Ivan Bromwell, tupatane next time tukipandisha zaidi, manake bila wewe siwezi. Na takinogesha zaidi ya sana. Tupatane, nikupashe, nikulishe. Na nikuvishe hapana, sitakuvisha. Nakuvisha nini? Mimi mwenyewe nataka kuvishwa. Tuachane.